yako, ili upate kufuta posti mbaya na chafu uliowahi kuziposti. Tambua, almautu yati bakhta, mauti yanakuja ghafla, mauti hayapigi hodi wala hayaleti barua. Posti zote unazoziweka katika ukurasa wako zikiwa za shari, kumbuka hata baada ya kufa kwako utaendelea kuonja kwa kile ulichokipanda katika ulimwengu. Kuwa makini ndugu yangu, hasa dada wa Kiislamu, wewe unaiposti picha nyingi ukiwa nusu uchi. Ukiwa na imani ndo kupata followers wengi. Lakini followers wanakusaidia nini ndugu yangu? Hata kama utakuwa na followers milioni 5, hata kama utakuwa na followers milioni 20, inakusaidia nini wakati kaburini unakwenda wewe peke yako?